Karibu katika mizani maalumu na mimi ni Ayubu Rioba. Leo tunaletea kipindi maalumu ambacho kitaangazia siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alishika madaraka hapo tarehe 19 Machi kufuatia kifo cha Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Na tunafahamu kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kumpoteza rais aliyeko madarakani na ilikuwa ni jambo la kushtua kwelikweli. Lakini halikadhalika ilikuwa ni mara ya kwanza kwa aliyekuwa ambaye ni makamu wa rais kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia rais aliyekuwa madarakani kufariki dunia. Lakini ilikuwa pia ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa na rais mwanamke. Na leo tunajaribu kuangalia sasa kutathmini katika siku hizi 100 ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, ni mambo gani yamefanyika na Tanzania imekuwaje. Lakini moja la muhimu ambalo lilikuwa dhahiri na wazi ni kwamba katika kipindi ambacho Tanzania ilipita katika wakati mgumu sana wa msiba wa Dr. John Pombe Magufuli, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamama aliongoza nchi yetu kwa ujasiri mkubwa, na kusema kweli aliipa heshima kubwa, na tuliona walikuja wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kushiriki nasi katika msiba ule, na kusema kweli hilo watu wengi sana waliliona kwamba tulikuwa na rais ambaye alitufariji katika kipindi kigumu. Sasa kujadili leo mada hii, niko hapa mkoa wa Simiyu na mkuu wa mkoa mpya, ndugu yetu ambaye wote tunamfahamu na tumekuwa tukimfuatilia hata katika makala zake, David Kafulila. Karibu nasi katika saa moja ambayo tutakuwa tunadadavua na kujadili siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, na baadaye tutaruhusu simu. Kama mtakuwa tayari mtapiga simu na tutashiriki nanyi. Karibu sana mkuu wa mkoa David Kafulila. Asante sana. Hongera, mkoa huu ni mzuri. Hakika. Na mkoa huu alikuwepo ndugu yangu Mtaka, Anthony Mtaka kabisa, na ni mkuu wa mkoa aliyekuwa anajitahidi sana. Kwa hiyo sasa kuja kuletwa kwenye mkoa kama Simiyu alipotoka Anthony Mtaka, maana yake wameleta jembe. Hongera sana. Bila shaka, shukrani sana. Ndio. Labda tuanze hapo kama nilivyosema kwamba kuna watu wengine wanasema siku 100 ni chache sana kuweza kutoa tathmini ya uongozi kwenye siasa au kwenye nchi. Nadharia mbalimbali zinajaribu kuangalia hivyo, japo ni utamaduni ulioanzia Marekani, ambapo moja ya rais wao walijaribu kuangalia alichokuwa amekifanya katika siku 100. Lakini kama nilivyoanza kwenye utangulizi, haya hayakuwa mambo ya kawaida yametokea katika nchi yetu kabisa. Rais aliyeko madarakani anafariki, alafu baadaye anayechukua ni rais mwanamke, na hatujawahi kuwa na historia hiyo. Kwa hiyo huenda kuna watu walikuwa na wasiwasi, lakini namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan alichukua nchi na kaivusha pale na anaendelea kuongoza, naamini kuna mambo ya kujifunza, na ndio maana tathmini hii ya siku 100 ni muhimu kabisa. Tuanzie hapo. Kwanza, ulijisikiaje kuja kwako? Wewe umeteuliwa, umekuja hivi karibuni. Ulipopata taarifa unakuja kuwa mkuu wa mkoa Simiyu? Kwanza ni jambo ambalo nilipokea kwa mshtuko, kwa sababu sikuwa nimelifikiria likitokea, lakini ni jambo ambalo lilinipa faraja kubwa kwamba Mheshimiwa Rais wa 600 ameonyesha kwamba ana imani na mimi kuweza kumsaidia majukumu haya kwa maana ya ukuu wa mkoa. Nasema hivyo kwa sababu Rais wa 500 aliniteua kwenye nafasi ya utendaji kabisa. Mimi nilikuwa mwanasiasa, mbunge. Rais wa 500 akaniteua kuwa katibu tawala wa mkoa. Ni mtendaji pure. Nikasevu kwa miaka 2 pale mkoa wa Songwe, na kwa hiyo hamu ikakujia ukarudi tena kwenye siasa? Hamu ikanijia kwa sababu samaki hawezi akaishi nchi kavu. Kwa hiyo nikajirudia kwenye kule ambako nilikuzoea zaidi, nikafanya niliyofanya kwenye utumishi, na kwa kweli ninamshukuru sana Rais wa 500 kwa nafasi ile, kwa sababu ilinipa shule, uzoefu mkoani. Kuna mambo ya kiutendaji na kiutumishi ambayo nisingeweza kupata exposure ya kujua ule undani wake, na kwa nafasi ya katibu tawala wa mkoa
niliweza kuyajua, niliweza kuyatenda kwa wakati huo miaka miwili, na kwa kweli nikawa sana narudi kwenye siasa nikiwa mwanasiasa ambaye ninaujua utumishi wa umma unafananaje. Kwa hiyo yakatokea hayo yaliyotokea na siasa za mwaka 2020, lakini mwisho wa siku rais wa awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu akaona kwamba anaweza akanitumia kwenye nafasi. Sawa, mkuu, nikuulize swali kwamba Rais Samia alikuwa na Rais Magufuli kabisa kama makamu wake, kwa hiyo walikuwa wote, na kama alivyosema yeye mwenyewe, kuna wakati alisema jamani, wale wanaosema hili na lile Magufuli na mimi ni kitu hiki, ni kitu kimoja, lakini na yeye ni kiongozi na kusema kweli ukisoma historia yake ana historia ya kuwa na vipawa vya uongozi kabisa kwamba hakufika pale kwa bahati mbaya au kwa kubahatisha kabisa. Kwa hiyo na yeye ana mtazamo wake wa kiuongozi. Unapomtizama, pamoja na kwamba amesema mwenyewe kuna kuendeleza mazuri yote ya awamu zilizopita, lakini pia amezungumza kwamba watafanya mapya na kadhalika, lakini pia tunajua anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani na ile Vision 2025 na nyaraka zingine zilizopo. Lakini yeye mwenyewe unavyomtazama kiuongozi ana maono gani? Mimi rais wa unaweza kumwelezeaje rais wa awamu ya 6? Kuna namna tofauti za kumtafsiri, lakini tafsiri moja ambayo ni hakika kabisa kwamba ni kiongozi ambaye anafikiria kujenga nchi ya namna gani. Ninamwona kama kiongozi ambaye anafikiria kujenga Waingereza wanaita a meritocracy nation, yani taifa ambalo kwa kweli watu wote wanaweza wakatumika, haijalishi tofauti zao zozote. Madhari wana uwezo. Yani ni rais ambaye anafikiria kujenga nchi ambayo uwezo wa kila mmoja utatumika kwenye kujenga taifa hilo, na mtu hanyimwi nafasi kwa sababu pengine ya historia ya siasa zake, historia ya pengine ya dini yake au ya rangi yake na kadhalika. Hiyo ndio vision ambayo ninamuona nayo. Ni kiongozi ambaye anaangalia matokeo zaidi kuliko mengineyo, anaangalia matokeo zaidi, na ndio maana pengine unaona kwamba kuna miradi ya awamu ya 5 mikubwa kabisa ambayo inaendelezwa kwa kasi zaidi. Miradi kama ya kufua umeme, mradi ule wa bwawa la Nyerere, kuna miradi kama ya ujenzi wa reli. Juzi hapa amekuja kwenye ziara yake ya kanda ya Ziwa mkoani Mwanza, ameweka jiwe la msingi kwenye mwendelezo wa ujenzi wa SGR, reli ya kisasa. Lakini vile namuona kwamba amezindua kiwanda pale cha kuprocess dhahabu. Yote ile ni miradi ambayo ilianza kwenye awamu ya 5 na inaendelezwa. Kwa sasa ni kwamba ile uendelevu, continuity ya mambo inakuwa na uhakika, kitu ambacho ni muhimu sana duniani, kwamba unaposhika awamu kuna kuendeleza mazuri na ya msingi ya wakati uliopita, lakini vile vile kuna kuleta mapya ambayo pengine ni mahitaji ya wakati huo, kwa sababu hata huyo angekuwepo, ukweli ni kwamba nyakati zingemfanya alete baadhi ya mambo mapya. Kwa hiyo unapoleta mambo mapya unayaleta kwa sababu ni mahitaji ya wakati huo. Na kwa Mheshimiwa Samia Suluhu kama rais, yako mambo mengi, kuna style tofauti, kuna baadhi ya style ambazo pengine tofauti za awamu ya 5, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo pengine ni mapya tofauti na awamu ya 5, lakini yote msingi wake wa awamu ya 5 na ya 6 unakuta huko pale pale. Kwa mfano nilikuwa najaribu kuangalia kwenye mjadala fulani wakati rais amekwenda Kenya, na amewakubalia kuhusu ushirikiano kwenye kujenga bomba la pamoja la kuuza gesi Kenya. Sasa pakawa na mambo tofauti, lakini ukitafsiri hotuba aliyoitoa, kimsingi huyu ni rais ambaye kama nilivyosema awali anaamini kwamba hii ni nchi kubwa yenye uwezo wa kushindana na ina nafasi ya kushindana vizuri zaidi ikiwa ndani kuliko ikiwa nje. Yani kwamba ni rais ambaye anaiona Tanzania inapaswa kuwa kiongozi ndani ya East Africa.
na kwamba kwa kutumia mwavuli wa East Africa inaweza ikabagain better deal, inaweza ikawa na nguvu kubwa ya kimsingi ya kimakubaliano na mataifa mengine ikiwa ndani ya East Africa kuliko ikijitenga au ikiwa nyuma. Kwa hiyo unamwona katika SADC ni rais ambaye anataka Watanzania tuelewe kwamba tuna nafasi kubwa zaidi ya kupata zaidi kwenye biashara ya dunia tukiwa ndani ya umoja ya blocks hizi SADC na East African Community kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi ya tulikotoka. Tuonyeshe leadership kwenye hizi blocks, na ukizingatia kwamba tumeshatengeneza base sasa, base ya uchumi, base ya kimaendeleo. Tumetengeneza miundombinu ya kiuchumi ambayo pengine mingine inaendelea kuendelea kujengwa. Kwa mfano hii reli, tunazungumza kwamba reli hii ikikamilika, biashara yetu pekee yake tuna Eastern Congo ya tani zaidi ya milioni 5 ambazo wanazinunua huko duniani. Kimsingi ni faida kubwa sana ya kiuchumi. Nilikuwa nasoma ripoti moja ya Poverty and Human Development ya mwaka 2008 inaonyesha kwamba sekta ya uchukuzi peke yake ikiwekezwa kikamilifu inaweza kachangia kuliko sekta yoyote, hiyo ya madini, hiyo ya utalii, kuliko sekta yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo geographical position, nafasi yetu ya kijiografia. Kwamba tumezungukwa na nchi 8 ambazo hazina access to sea. Na ukumbuke World Economic Forum mwaka 2018 walionyesha kwamba asilimia zaidi ya 90 ya biashara duniani inafanywa kupitia bahari. Kwa nchi ambazo hazina access to sea, zina trade na dunia, ambazo haziwezi kufikia bahari, hazina nafasi ya bahari, maana zinafanya biashara na dunia kupitia nchi ambazo zina nafasi ya bahari, ambao ni sisi sasa kwa mantiki hiyo. Kwa hiyo uendelezaji wa hii miundombinu, awamu ya 5 ilijua hilo, ikajenga msingi wa miundombinu kwenye kuanzia barabara, barabara liendeleza ujenzi huo wa barabara, reli ni mradi mipya ikaanza kujengwa na miundombinu mingine ambayo ikiwemo ndege na kadhalika. Yote hii miradi ya uchukuzi ambayo kazi yake ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya tufaidi nafasi yetu ya kijiografia kwenye uchumi. Tutarejea mkuu, tutarejea kwenye hili la miradi mikubwa ambayo na serikali pia kama ulivyoeleza hapa katika maelezo yako. Serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan imeichukulia kwa uzito mkubwa na inaiendeleza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu walimuona mama mpole na kwamba yuko tofauti kabisa na aliyetoka Rais marehemu Rais Magufuli hayati. Lakini kuna kitu kimoja katika ukali wa Magufuli na upole wa Mama Samia unaona hakijabadilika. Kwa mfano mama anaonekana anaweza kawa hatari sana kwenye kutumbua kuliko hata hayati Magufuli. Nafikiri ni kama ulivyosema ni style. Na tatizo tusaidiane hapa kwamba kwenye hotuba zake zote kuanzia hotuba ya kwanza siku anaapishwa tarehe 19 Machi, lakini uje na hotuba mpaka aliyoitoa bungeni mara ya mwisho ile. Unaona kabisa mwelekeo kama ulivyosema, ulivyoelezea, unaona mwelekeo na falsafa yake. Lakini kama tulivyosema kwamba baadaye kipindi hiki watu wakadhani sasa mambo sasa yanarudi kama yalivyokuwa, upigaji sasa utaendelea na nini kabisa, na wengine walikuwa wanasema wazi. Lakini aliwaonya kwenye hotuba zile kabisa, na wale wakwepa kodi hawa wapigaji kwenye taasisi za umma, mashirika na wapi. Unaelezeaje hilo? Nafikiri kwamba kwa sababu inawezekana wengine sura ya mama ni misleading, kwamba inawadanganya kwamba ni mama na kwa hiyo pengine ana huruma na kwamba pengine ana huruma hata na wenye uovu. No, ukweli ni kwamba ni very bold. Ni mama ambaye anajua nchi inataka nini, na anajua anataka kupeleka wapi, na anajua kwamba bila kuwa na misingi imara ya kiuendeshaji ambayo imejengwa katika uadilifu, ni kwamba uwezo wa serikali kushindana na serikali zingine utapungua. Kwa hiyo ni wazi, ndio maana wanasema kwamba uwezo wake wa kutumbua, ingawaje sasa ni kwa upole lakini ni kule kule. Hizi ni style tu. Kuna mtu anakufokea na kuna mtu anakuchukulia hatua bila haja ya kufokea. Kwa hiyo ninamuona kama kiongozi ambaye kwa kweli muda sio mrefu, na pengine tayari watumishi serikalini na nane kila mmoja
sivyo alivyochukulia mwanzo. Yaani kila mmoja ana hofu, kila mmoja anaogopa kwamba sio hivyo, kwamba mambo yatakwenda kiwepesi wepesi. No. Ni kweli kwamba katika awamu ya 5 ambayo hata rais wetu wa sasa alikuwa sehemu yake, mambo kwa kweli mambo yalisimamiwa mno. Nyanya ikabanwa, hatua fulani zikachukuliwa mpaka yale task force na nini. Lakini watu hawaelewi kwamba hivi ni vitu vinafanyika kwa muda, uweke sasa mazingira mazuri, halafu mnaweza mkaenda mkishatengeneza utamaduni. Yeah. Uko sahihi, kwa sababu wakati unakumbuka awamu ya 5 inaingia, mimi wakati ule tulikuwa mwaka 2010 tulikuwa bungeni hadi 15. Moja ya hoja ilikuwepo kwamba kuna misamaha mikubwa ya kodi ambayo sasa inapotezea nchi mapato ya kuweza kuendesha serikali, na wakati huo misamaha ya kodi ilikuwa inafikia 4% ya pato la taifa, 3 mpaka 4 ya pato la taifa, wakati kwenye standard tu ndani ya Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Rwanda walikuwa wanasamea kodi ambazo hazizidi 1% ya pato la taifa. Kwa hiyo alipoingia rais wa 500, kimsingi alichokifanya ni hiyo, kurekebisha hiyo, na ukisoma ripoti ya CAG mwaka 2017 inaonyesha hivyo kwamba tax exemption, ile msamaha ya kodi ilishushwa mpaka 1%. Kwa hiyo awamu ya 6 sasa imeingia madarakani, imekuta kwamba kuna hiyo compliance imeongezeka kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu hiyo awamu ya 6 anachokifanya ni kuendeleza kutoka hapo, ambapo tayari tabia ya watu comply, tabia ya watu kufuata sasa zile taratibu na viwango imeanza kueleweka na imeanza kuchukua kasi. Kwa hiyo na moja ya vielelezo vya hilo nalolisema ndugu Kafulila, ni ukweli kwamba hata miezi iliyofuata, hata baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kwamba sasa jamani, hii crackdown hii ya task force na nini, na wakati mwingine huenda task force iliyokuwa na nia nzuri wengine wanapitiliza labda mpaka hatua ya kuwa kutaka kuwavurugia, kuna watu wanaweza wakatumia kwa maslahi binafsi. Lakini tokea Mheshimiwa Rais alivyosema jamani, sasa basi hebu twende na utaratibu sasa ambao naamini na kila wakati kama watu wanafuatilia, Mheshimiwa Rais kila anapozungumza lazima anazungumza jamani, lazima tulipe kodi. Kodi imeendelea kuongezeka kabisa. Kwa hiyo hata ile task force iliyosimama, maana yake ni kwamba utamaduni umeshabadilika. Tayari watu wameshakop kwamba wanaweza wakalipa kwa hiari, na ndio maana kodi imeendelea kulipwa. Na kwa kweli ndio kodi hii imeifanya Tanzania iendelee katika Afrika Mashariki kuwa na afya ya uchumi kuliko nchi yoyote katika Afrika Mashariki. Unajua watu huwa wanadhani kwamba Kenya kwa sababu ina uchumi mkubwa wa pengine bilioni $90 za Kimarekani, Tanzania kama kwenye bilioni 64, lakini ukweli kwamba kwenye afya ya uchumi mpaka sasa Tanzania ina afya kubwa ya uchumi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki. Na hizi ni ripoti ambazo zimefanyiwa na taasisi zenye kuheshimika duniani. Taasisi ya Moody's ambayo inamiliki biashara ya kufanya tathmini ya afya ya uchumi na uwezo wa kulipa kodi, uwezo wa kulipa madeni, credit rating. Hii taasisi ya Moody's inamiliki 5% ya biashara hiyo. Ziko mbili kubwa, Moody's, kuna Fitch na Standard & Poor. Zote kwa ujumla wake zinamiliki 95% ya biashara hii. Kwa hiyo hizi ni giants duniani. Moody's umeipima Tanzania na kuonekana kwamba Tanzania ina grade ya B1 na kwa sababu hiyo ukilinganisha na Kenya ambayo ilikuwa na B1 lakini negative, kutokana na uwezo wao mdogo wa kulipa madeni. Wana mgogoro mkubwa wa madeni, wana deni limewaelemea, na hii ni ujumbe hata kwa watu ambao wanazungumza kuhusu deni la taifa kuwa kubwa au la. Kimsingi kuna mamlaka ambazo zinapima hivyo viwango kwamba wewe deni limekuelemea au deni kwako wewe ni wastani, na kuna vigezo vya kuangalia. Kama vile ukienda benki wanafanyia credit rating, wale maafisa wa mikopo wale wanasema kabisa uwezo wake wa kulipa ni wa kiasi hiki, lakini msingi wake ni afya ya biashara yako, afya ya uchumi wako. Sasa dunia kuna taasisi hizo zinaitwa Global Credit Rating Agency, Moody's ikiwa ndio the leading, ndio inaongoza duniani. Washatufanyia sisi na wakaonyesha kwamba tuna afya nzuri zaidi kuliko Kenya, kuliko Uganda, kuliko Rwanda.
Kwa hiyo hiyo nilipenda kuishare ili kusudi Watanzania waelewe kwamba tangu awamu ya 5 na awamu ya 6 bado afya yetu ya kiuchumi ni kubwa. Na sasa hivi juzi nimeona kitu kimoja kizuri sana ambacho awamu ya 6 imekileta kwenye bajeti. Nimeona serikali ikitangaza sasa kwamba badala ya kufanyiwa credit rating na hizi taasisi zenyewe, sasa tumekubali sisi wenyewe tufanyiwe kwa kulipia. Duniani taasisi kubwa ambazo zinaendesha biashara kubwa duniani na nchi kubwa ambazo zinajiendesha vizuri duniani huwa zinalipia kufanyiwa. For the first time katika historia ya nchi yetu tunakwenda kufanyiwa credit rating, tunakwenda kufanyiwa tathmini kwa kulipia sisi wenyewe kwa mujibu wa bajeti hii ambayo imepitishwa juzi. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kwenda kwenye soko la mitaji duniani na kupata mikopo ambayo kimsingi ni mikopo ya kibiashara, lakini riba zake zinakuwa zinaendana na uwezo wenu wa tathmini mliofanyiwa na sio makadirio yanayokukopesha. Sasa hiyo ndio faida kubwa. Ni faida kubwa na muhimu sana mnapojenga uchumi wa kisasa. Hauwezi ukaoperate kwenye uchumi wa kileo haujawahi kufanyiwa credit rating. Marekani wanafanyiwa, Uingereza wanafanyiwa, Ulaya kote wanafanyiwa, China wanafanyiwa, kote kule wanafanyiwa, kwa sababu hauwezi kwenda kwenye soko la mitaji duniani kufloat hizo zinaitwa hizo hatifungani za kimataifa Eurobond bila uwezo wako kujulikana, kiuchumi kufahamika. Yes, kwa sababu for the first time tunakwenda kufanyiwa hiyo, na hiyo ni indicator, yani ni kiashiria cha mtu anaendesha serikali kisasa. Kwamba anaendesha serikali kwa uwazi na kisasa, na ndio maana amekubali kwamba Tanzania ifanyiwe credit rating, kwa sababu sisi ni taifa ambalo tunaamini tuna uwezo wa kiuchumi wa kushindana, na kwa sababu hiyo tutahitaji kumobilize mitaji kutoka duniani kote ili kusudi tuweze kuimarisha msingi wa uchumi kuweza kushindana ndani ya block ya East Africa, ndani ya block ya SADC na duniani kwa ujumla. Sawa. Najua masuala yako mengi sana ambayo tutaweza kujadili, lakini sasa nataka tujikite zaidi. Sasa tutazame hizi siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, na kuna vitu ambavyo ni vya moja kwa moja na kuna vingine ambavyo ni vya mwendelezo vya moja kwa moja. Kwa mfano wafanyakazi kwa miaka 5, awamu ya 5 ilisema jamani, wote tuvumiliane, tufanye yale ya msingi kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya Mei Mosi alitoa nafuu. Nafuu ya matumaini kwamba mwakani kutaongezeka mshahara, lakini kwa mwaka huu kutokana na hali ilivyo kuna mambo mengi makubwa ambayo Tanzania inayafanya, labda tuvumiliane kwa mwaka huu. Lakini akatoa nafuu ya kodi. Hebu tupitie haya ambayo kusema kweli yako dhahiri kabisa, ambayo kwanza ni jambo la ukweli usiopingika duniani kwamba nafasi ya kuongeza mshahara katika mazingira yale ambayo dunia inapitia kwenye janga kubwa la corona, janga ambalo limeshusha biashara ya dunia kutoka 60% ya pato la dunia mpaka 37%. Dunia nzima inaweweseka na janga hili katika hali ya kawaida. Na kuna maeneo mengine unajua wamesimamisha mishahara kabisa. Wengine wanalipa nusu. Pale ambapo ni muhimu sana wanalipa nusu, kuna wengine kabisa wamesimamisha. Kwa hiyo palikuwa na kila uhalali wa uamuzi ule ambao Mheshimiwa Rais aliuzungumza kwamba kwa kweli tuangalie na vivile Watanzania waelewe. Kwa mfano saizi mishahara peke yake ile wage bill inakwenda kwenye bilioni 600. Karibuni 40% ya makusanyo ya serikali kila mwezi inalipa mshahara. Kwa katika misingi mingine, manake inahitaji tujenge pia msuli zaidi wa kuzalisha zaidi, ili tufikie pengine wakati fulani mishahara iwe pengine ni 25% tu ya makusanyo yetu yote. Na unavyotengeneza nafasi kama hiyo, unaongeza nafasi ya kuongeza mishahara kwa kiasi kikubwa na chenye tija. Kwa hiyo uamuzi ule wa kusema kwamba no, kwa mazingira sasa hivi uchumi wetu umeshuka kutokana na kupigwa na corona, inawezekana corona ndani haikutupiga ukilinganisha na mataifa mengine,
lakini kwa sababu imeathiri global supply chain, imeathiri ule mnyororo mzima wa biashara duniani. Sisi sio kisiwa, kwa vote vile tumeathirika kwenye utalii, kwenye biashara za kuuza nje na kununua nje, kote kule tumeathirika. Kwa palikuwa na justification. Lakini pia kama alivyosema kwamba Mheshimiwa Rais anasema kwamba mtu tujenge msuri kwa huu mwaka mmoja, pengine mwaka ujao tutaangalia namna gani kufanya. Lakini msingi wake ni kwamba ni rais ambaye anatamani kuhakikisha kwamba maslahi ya watumishi yanaongezeka, na ndio maana akapunguza kodi, lakini vile akalipa malimbikizo ya mishahara na malipo mbalimbali ambayo watumishi walikuwa kiadai kwa kiasi kikubwa. Kwa baada ya kulipa malimbikizo haya pamoja na kupunguza kodi, ni wazi kwamba kwenye utumishi wa umma hatua inayofuata sasa unaweza kuongeza mshahara, kwa sababu katika mantiki ya kawaida kipindi ambacho palikuwa na malimbikizo makubwa, hekima pengine kulipa hawa wanaokudai alafu baadaye waongeze kuliko kuongeza kabla hujamaliza madeni ya hawa ambao wanaokudai. Kwa nadhani hiyo ndio hekima ambayo itumika hapo. Hebu tuangalie eneo lingine. Kwa mfano hapa Simiyu, katika mkoa wa Simiyu. Simiyu inatoa 60% ya pamba inayolimwa na mikoa takriban 10 kabisa Tanzania kabisa. Na nasikia huu ni msimu wa pamba. Ni msimu wa pamba ya. Lakini moja ya vitu vizuri vya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba sasa hivi bei ya pamba imetoka kule ilikokuwa imepanda kutoka 800 mpaka 1200 mpaka sasa hivi 1250 sasa, kwa sababu ile baya nani ya bei elekezi iliongezwa juu kidogo. Bei elekezi kwa shilingi 1050. Sawa. Lakini soko sasa lenyewe limekwenda zaidi kuliko hata zaidi mpaka 1250. Sawa kabisa. Na katika hili kimsingi Mheshimiwa Rais katika hotuba yake wakati anahutubia bunge, vision yake kuhusu kilimo ilikuwa ni tija. Na mkoa wa Simiyu ni katika mikoa mitatu ambayo Simiyu, Dodoma na Singida imetajwa kwa mikoa ambayo sasa itakuwa ya kimkakati kwenye kuongeza uzalishaji wa mafuta. Pamba sisi tuna advantage ya vyote, pamba na alizeti. Kwa maana pamba pia inachangia kiasi cha mafuta. Na moja ya vitu ambavyo sasa vinatekelezwa baada ya hotuba ile ya Mheshimiwa Rais kwenye bunge ni kwamba mkoa wa Simiyu kwenye msimu ambao unakwenda kuanza tayari, bodi ya pamba italeta pikipiki kwa maafisa kilimo wote. Kwa maafisa kilimo, maafisa ugani wote watakuwa na pikipiki, kitu ambacho hawakuwa nacho. Maafisa ugani wote watapewa posho maalum, kitu ambacho hakikuwepo. Lakini watapewa vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kupima afya ya udongo, kitu ambacho hakikuwepo. Lengo la Mheshimiwa Rais ni wa awamu ya 6 ni kwamba kilimo ni kuongeza tija tu. Hatutaji kuongeza maeneo zaidi. Maeneo haya tukiongeza tija tunaweza tukajenga uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mkoa sasa kwenye kutekeleza hiyo vision ni kwamba tumetengeneza mkakati wa kuzalisha tani 500,000 katika rekodi ya mwongo mmoja. Sasa hivi ni kama tani 150,000 kwa mwaka. Kiasi cha juu kabisa ambacho kilizalishwa katika mwongo mmoja huu, kwa maana kuanzia 2012 mkoa alipoanza mpaka leo ni mwaka 2018-19 ambapo uzalishaji ulifika tani 166,000. Ndio. Lakini mwaka uliofuata uzalishaji ulianguka mpaka tani 63,000. Kwa hiyo ulianguka sana, lakini kimsingi majibu ni tija. Majibu ni tija kwa sababu pale ulianguka uzalishaji kwa sababu ya bei kuanguka. Kwa bei kianguka, uzalishaji unajikuta unaanguka. Lakini ili kukabili sasa changamoto ya bei kusababisha anguko la uzalishaji ni kuongeza tija kwenye uzalishaji. Kwa mfano, ekari moja ya pamba mtu akilima katika hali ya kawaida akawekeza shilingi 18,000 kwa maana ya kununua zile basics, vitu vya msingi tu, atajikuta anavuna na kupata kilo 200 kwenye ekari moja. Lakini mkulima akilima kisasa ambapo anahitaji kuweka mpaka shilingi 78,000 kwa tathmini ambayo tumefanya na wataalamu hapa mkoani, anaweza kavuna kati ya kilo 800 mpaka 1,200. Mara 2 na zaidi. Ni zaidi, mara 4 zaidi. Mara 4 mpaka mara 5. Sasa ukiangalia huyu ambaye aliweka shilingi 18,000 akapata kilo 200, hata bei ikiwa nzuri shilingi 1,000 atapata shilingi 200,000. Akitoa shilingi 18,000 atabaki na shilingi 182,000. Lakini huyu ambaye aliweka shilingi 78,000
akapata hata kilo 500 tu ambazo ni kima cha chini, kama umewekeza kiasi hicho, ni kwamba atapata shilingi 400,000. Akitoa 78 atabaki na zaidi ya shilingi 300,000. Kwa hiyo tunachokisema tu ni kwamba tunaweza kama nchi tusiwe na control, tusiwe na udhibiti wa bei ya dunia, kwa sababu ni bei inayotokana na supply na soko la dunia. Lakini tija inaweza ikatufanya tusione maumivu ya anguko la bei ya soko la dunia, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ameweza kutoa sapoti yote hii kwamba sasa mbegu hivi tunazungumza mwezi wa 7 unaoanza, kamba mzima zinafika ndani ya mwezi wa 7. Ya kilimo chenye tija kwa kuhakikisha kwamba kila mkulima ataweka samadi kwenye shamba lake. Na kampeni hiyo inaanza mwezi ujao, siku chache kutoka sasa. Na kwa wilaya tayari wameshapokea maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza tathmini ya gharama za kufikisha mbolea kwenye shamba la mkulima. Gharama hizo zinabebwa na serikali. Kwa mkulima atafikishiwa samadi kwenye shamba lake. Kazi yake ni kusambaza tu. Atafikishiwa kamba kwenye shamba lake. Kazi yake ni kupanda kutumia kamba. Hiyo peke yake, hiyo intervention peke yake itaongeza tija ya mkulima kupata sio chini ya kilo 600 kwenye ekari moja. Na ndio hapo ilipo sasa vision ya kufikia tani 500,000. Labda niwaambie tu Watanzania na watu wa Simiyu kwa nafasi hii kwamba tukizalisha tani 500,000 ambazo kimsingi ziko ndani ya uwezekano, ina tafsiri gani? Kwanza, ushirika wetu ambao kimsingi ndio msingi wa ilani na masuala yote ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata tija zaidi, utapata zaidi ya bilioni 3. Halmashauri zetu kupitia ule ushuru wa sesi utapata zaidi ya bilioni 15. Leo hii halmashauri zote mkoa huu wa Simiyu zinapata chini ya bilioni 14, makusanyo yao yote kwa mwezi ni chini ya bilioni 14. Lakini intervention moja tu, yani hii drive ya Mheshimiwa Rais kwenye kuongeza tija tu kwenye pamba, tukafikia target ya tani 500,000, tayari pamba peke yake zitaleta zaidi ya bilioni 15. Kwa maneno mengine ni kwamba halmashauri hizi zitajikuta zimepata makusanyo ya zaidi ya 200, na kwa kweli itakuwa rekodi kubwa sana kwenye nchi hii, kwa maana ndani ya mwaka mmoja halmashauri kuweza kuweka kupata makusanyo ya zaidi ya 200. Sasa yote hii ni tija ambayo kimsingi ni matokeo ya mwelekeo wa kisera wa kwamba kilimo ni kuongeza tija, na kwamba tukiongeza tija kwenye kilimo tunaweza tukapata kiasi hicho. Wanunuzi wa pamba nimekwisha kuongea nao na ninarudia tena kusema kwamba mnunuzi ambaye hatakuwa naye tangu hatua ya kusambaza samadi hizi, kuwezesha samadi hizi zimfikie mkulima kwenye mashamba yake, kimsingi hatakuwa na nafasi ya kununua pamba kwenye mkoa huu, labda mkoa mwingine. Tunahitaji mnunuzi ambaye tunaanza naye tangu hatua ya kusambaza samadi mpaka hatua ya mwisho, ili kuongeza tija ya mkulima, ili na yeye huyu mnunuzi viwanda vyake hivi vya kujini aweze kupata malighafi ya kutosha. Leo tuna viwanda takriban 10 vinachambua, lakini vinafanya kazi 30% ya uwezo wake, kwa sababu malighafi haitoshi. Kwa malighafi haitoshi. Kwa hii swala la kuongeza tija na uzalishaji kwenye pamba ni swala linamhusu mzalishaji huyu mwenye kiwanda, linamhusu mkulima, linahusu serikali kuu, linahusu halmashauri. Nasema serikali kuu kwa sababu serikali kuu inapata fedha za kigeni kupitia zao hilo, na inafahamika kwamba kusini na mashariki mwa Afrika sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye kuzalisha pamba. Wilaya moja tu ya Meatu huwa inazalisha mpaka tani 40,000, tani 50,000, na kati nchi nzima ya Uganda mwaka 2020 inazalisha tani 20,000. Kwa hiyo unakuta tuna wilaya moja tu hapa ambayo inazidi nchi nzima ya Uganda. Nchi nzima. Kwa hiyo wilaya ya Meatu, na kusema kweli hilo lilosema mkuu wa mkoa la ushiriki wa serikali sio tu kwenye kupeleka mbolea kwa mfano na hizo kamba, lakini kitu ambacho nakumbuka tulivyokuwa wadogo tulikiona. Ulikuwa ukisikia mungurumo wa pikipiki unajua bwana shamba huyu anapita kabisa, na walikuwa wanakuja wanawashauri wale wakulima. Nafikiri ni mchango mkubwa. Lakini kuna eneo lingine, maeneo yako mengi hatuwezi kuyamaliza kwa muda ambao tunao leo, lakini tuangalie kwenye eneo la madini. Nakumbuka kabisa moja ya vitu alizungumza Mheshimiwa Rais wakati ameshika hatamu, alitaja Mererani kwa mfano
Kule tulijitahidi, nchi ikajenga ukuta, si jambo la kupuuza kabisa. Na yaliyotokea na mafanikio yaliyotokea na hata takwimu zinaonyesha mapato yaliongezeka sana kwa sababu tulidhibiti utoroshaji wa madini. Lakini akaonya kwamba kuna watu wanaonekana wanaanza kudokoa. Ni onyo la jumla maeneo yote ya nchi. Lakini amezungumza pia kuhusu Mchuchuma kwamba ni nini kinaendelea kule. Hebu tuzungumze kwenye eneo hilo kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameagusa katika moja. Mheshimiwa Rais Samia ameendeleza ajenda ya ulinzi wa rasilimali kwa maana ya kuhakikisha kwamba rasilimali ya madini inamfaidisha Mtanzania. Pale tulipoishia tulikuwa na kampuni kama ya Twiga kwa mfano kwenye dhahabu. Lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba serikali inashiriki, inajua kila kitu ndani ya uendeshaji wa migodi hii. Lengo lake ni kudhibiti wizi, sababu ni ukweli ulio wazi kwamba kampuni kubwa hizi duniani wizi unafanyika. Huo ni ukweli na vitabu vyote vimeandika kwamba vinafanya hivyo. Kwa hiyo kudhibiti, ukiwemo wizi mtakatifu, ule wizi wa teknolojia pamoja na nani, teknolojia na models, financial models ambazo wana develop ambazo pengine nyie mnakuwa na hafifu wa wataalamu. Zote hizo zinafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia, moja kitu ambacho amekiendeleza sasa ni kwa mfano juzi wakati yuko pale Benki Kuu alizungumza kitu kimoja muhimu sana kuhusu Mchuchuma, kuhusu Liganga pale ambako tuna zaidi ya tani milioni 126 za chuma. Tani milioni 126 za chuma ni thamani kubwa sana, hasa ukizingatia malighafi ya chuma kwenye soko la dunia mwaka 2020 ilikuwa kwenye range ya dola 109 kwa tani. Kwa hiyo unaweza kuona utajiri kiasi gani ambao umekaa pale, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwepo pale ilikuwa ni kwamba negotiation, makubaliano imechukua muda mrefu sana. Hiyo ni concern ya Mheshimiwa Rais na ni concern ya watu wote ambao wanatakia mema nchi hii kwamba hatuwezi kuchukua majadiliano tangu wa 300 wa 400 mpaka wa 500 yasiyokwisha. Akaelekeza kwamba anahitaji hayo majadiliano yamalizike, hicho chuma kimfaidishe Tanzania. Hiyo ni policy decision kwenye mining sector ambayo kimsingi ina tafsiri kubwa sana, na sio tu huko, hata kwenye gesi. Tulipozungumza Tanzania kwamba itakuwa na uchumi wa gesi, tulikuwa tunazungumza nini? Kimsingi ukiniuliza mimi, tulikuwa tunazungumza mradi mmoja tu wa usindikaji wa gesi kwa sehemu kubwa, LNG. Mradi ule una thamani ya $30 billion, dola bilioni 30. Dola bilioni 30 ni nusu ya uchumi wa Tanzania, ni 1/3 ya uchumi wa Kenya, ni mara 2 ya uchumi wa Rwanda na ni sawa na uchumi wa Uganda. Kwa unapozungumza uwekezaji tu huo unazungumza Tanzania kwa kinara kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Beno Ndulu marehemu alikuwa gavana wa Benki Kuu. Mwaka 2016 ile alisema kwamba chambuzi zao zinaonyesha kwamba ile initial investment tu, ule uwekezaji wa awali tu kwenye ule mradi utaongeza uchumi wetu kwa 2%. Ule uwekezaji wa awali tu ule uchumi wetu kwa 7%, 2% baki mgongonga 9 na tungekuwa kinara Afrika nzima. Kwa ninachokisema tu ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kwamba sasa makubaliano ya mkataba wa usindikaji wa gesi yanapaswa kufikia mwisho. Wataalamu wanapaswa kufikia mwisho. Moja ya kitu ambacho huwa kinatusumbua ambacho yeye sasa sio muumini wake ni kutokuamua. Kutokuamua kumekuwa kukigharimu sana mataifa mengi duniani. Na ndio maana kwamba tunahitaji kujenga viongozi ambao wana uwezo wa kuamua. Kwamba tunataka kuamua na kuamua kwa usahihi. Kwa usahihi. Maana kuna wakati mwingine kwa sababu pengine hauelewi dynamics za dunia. Kwa mfano huu mradi wa gesi, nizungumza kwa kifupi kabisa. Ni wazi kwamba mkataba ule wa LNG ambao tunakwenda kusaini sisi tukikubaliana wa $30 billion, terms zake hazitakuwa sawa na Msumbiji. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya kuvuna gesi Tanzania ni kubwa kuliko Msumbiji. Kwa nini? Kwa sababu gesi yetu 90% iko deep sea, ipo kwenye kina kirefu cha bahari. Wakati 85% ya gesi ya Msumbiji iko kwenye ardhini. Sasa gharama za kuvuna hii ni kubwa kuliko za kuvuna hii. Lakini bei na soko ni moja duniani. Kwa katika hali ya kawaida anawekeza hapa
ataingia terms tofauti na kule. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta mtaalamu anaogopa kwamba nikiingia mkataba ambao pengine utakuwa na tofauti kidogo na Msumbiji, hata kama ground zinaonekana kwamba justification hii ni hivi. Tunachokitaka ni kwamba nchi ifaidi hizo rasilimali za gesi ambazo tunazungumza. Na sio hiyo tu, hata nilifanya ziara Kenya, wakubaliana kwamba tujenge pipe ya gesi. Watu wanasema sasa kwa nini tuuzie Kenya gesi? No, this is business. Exactly. Benki ya Dunia Machi mwaka 2012 walionyesha kwamba tuna akiba ya gesi ya zaidi ya tuna akiba ya gesi ya thamani trilioni 57. Thamani yake ni dola bilioni 600. Ndio. Dola bilioni 600 unazungumza zaidi ya trilioni 1300. Huu ni uchumi mkubwa. Unahitaji kuuzwa. Moja ya masoko yetu ni pamoja na Kenya. Sasa kuna watu ambao pengine kwa sababu tu ya hisia tu wanachanganya hisia na biashara. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi China na Marekani ni kama vile maadui wakubwa sana, lakini kumbe biashara inayotembea kati ya nchi hizo mbili ni kubwa sana. Kwa kuna siasa inaendelea, lakini pia kuna biashara lazima iendelee. Kwa hiyo nikisema tu ni kwamba uamuzi ule wa rais kukubali kwamba tuko tayari kujenga bomba pamoja na Kenya tuuzie gesi. Kwetu sisi ni soko. Uamuzi huu ambao ni mwendelezo wa 500 wa bomba hili la kutoka Uganda, bomba la mafuta, ni maamuzi ya kibiashara. Haya maamuzi yote haya yana multiplier effect kubwa sana kwenye uchumi wetu, kwa maana yanazalisha vitu vingi. Yanazalisha ajira, lakini pia yanazalisha mauzo makubwa ya nje na teknolojia mpya inapatikana. Yote haya na mkuu wa mkoa, tukiwa tunazungumzia hilo la umeliweka vizuri sana hili la mahusiano na kwa mfano Kenya. Of course hata katika awamu ya 5 mpaka Rais Kenyatta tulimuona anakuja mpaka Tanzania, lakini kulikuwa na ukorofi fulani pale mpakani. Hakaishi. Viongozi wanajaribu kuzungumza, alikuwa hakaishi. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan alivyokwenda Nairobi, ni kama vile alikata mzizi wa fitna, aliyeyusha. Na ni style hatujasikia tena kamgogoro kabisa mpakani na nini kabisa. Unajua wakati mwingine masuala haya ya kidiplomasia yanabebwa pia na hisia za kiongozi ambaye yuko madarakani, kwamba wewe unahisi nini. Kwa rais wa Kenya anahisi nini, rais wa Tanzania anahisi nini. Huwa ni kwenye diplomasia duniani ni mambo ya kawaida kabisa. Na ndio maana ukisikia tu kwamba kuna rais fulani kwenye nchi fulani, nchi moja inaanza kujua huyu ni kiongozi wa aina gani au ni mtu wa aina gani. Kwa kuna baadhi ya mambo unakuta ni ya hisia, hata sio hakika sana. Na kuna baadhi ya mambo ambayo pengine kutegemea zile gesture za huyo kiongozi na vitu kama hivyo inaweza ikadissolve baadhi ya mambo ambayo pengine hayakuwa na msingi wa kuwepo, lakini yalikuwa kwa sababu ya hisia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa 600 amefanikiwa sana kujenga hiyo imani, na kwamba sasa ule mgogoro mdogo ule ukwepo hauendelei. Na kwa kweli Kenya ni mshirika wa kibiashara wa Tanzania. Mtu anaweza akasema tu unajua wa Kenya hivi ujanja na nini. Jamani, hii dunia ni dunia ya biashara. Hakuna hatufanyi biashara kwa sababu sisi tunapendana. No. Hii dunia ya biashara ni lazima, kwa sababu ni mahitaji. Niwe kwa macho. Utaibiwa na yoyote. Issue sio Mkenya kwamba anaanza kukuibia. Kimsingi utaibiwa na yoyote. Hii ni dunia ambayo wanaibiwa wajinga. Hawaibiwi watu wenye rangi fulani. Ndio maana hata wazungu wenyewe wanaibiana. Ukienda ndani ya Ulaya, mataifa ya Ulaya wanaibiana. Ukienda ndani ya Marekani, sawa, wanaibiana na mataifa ya Ulaya. Kwa hakuna dhana ya kwamba kuna watu fulani sasa hawa ni wezi, afu watu fulani hawa ndio watakatifu. No, hii ni dunia ambayo Mchina anataka kuibia, Marekani anataka kuibia, mzungu wa Ulaya anataka kuibia. Na asikuibie, unahitaji tu kujiandaa, kujipackage na kujua hiyo biashara ambayo unataka kuifanya na kujua nini ambacho kinatakiwa kufikia the best deal, ndio jambo la msingi. Lakini tukisema kwamba tubaki na hangover ya kwamba hii ni kambi yetu na hii sio kambi yetu, kwenye dunia ya leo tutapoteza sana. Na ndio vision ya Mheshimiwa Rais kwamba hii ni nchi kubwa imejiandaa kwenye biashara. Tumunge mkono vijana ambao tuko kwenye nafasi na vijana ambao wako mashuleni, vyuo vikuu na kadhalika. Tuna determination hiyo kwamba dunia ya ushindani. Mama anataka tuingie kwenye mashindano.
na tuna nafasi ya kushinda. Tuondoe hofu, tuondoe uoga. Hatuwezi kuja isolate sana dunia kwa muda mrefu kwa sababu dunia tayari inajaa kwenye kila eneo, imeshafungamanisha kabisa, ili umetaka haujataka imekuwa hivyo. Kwa solution ni kujiweka tayari kwa ajili ya kushindana, kujijengea uwezo wa ushindani kabisa. Kuna eneo lingine ambalo ni hili eneo la, unajua chaguzi zetu zimekuwa siku zote na misuguano sana. Na kitu kingine nilikueleza kabla hatujaanza majadiliano hapa kwamba lazima tuanze kama taifa tujadili kuhusu maslahi ya taifa. Kwamba hivi maslahi ya taifa ni yepi ambayo mtu yeyote anayekuja madarakani, awe chama kilichopo madarakani, awe chama cha upinzani, awe chama gani, lazima ayasimamie kwamba haya hayaguswi. Haya ni ya Tanzania, ni ya Watanzania, hayaguswi. Lakini kwenye kila ushindani kumekuwa na misuguano mingi sana, alafu inatengeneza kama chuki kwenye siasa. Na 2020 tulitoka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kulikuwa bado na joto lile la ile uhasama uliokuwepo. Lakini hotuba za Mheshimiwa Rais zilionyesha kwamba Waingereza wangesema zina extend olive branch, yani zinawakaribisha kukaa katika meza ya mazungumzo ndani ya nchi yao, wajadili kuhusu na nitatumia maneno aliyotumia Mheshimiwa Rais, namna gani tunaweza kuendesha siasa zetu kwa tija. Alitumia maneno hayo. Hilo halijatokea na watu wanalalamika, hasa kutoka upande wa vyama vya siasa vya ushindani. Lakini tayari tumeona Mheshimiwa Rais kuna kitu likizungumza hapa, anaangalia uwezo. Tayari tumeona huwa viongozi vijana alikuwa chama cha ADC nadhani. Ndio, na yeye alikuwa ni mgombea katika uchaguzi uliopita. Kwa hilo limeonekana. Lakini pia hata ile maneno anayotumia akasema ili joto hili lazima kuna namna lipungue, sio kwamba miaka yote mkifanya uchaguzi tu mnakuwa kama maadui. Matokeo yake watu wanatoka huku wanakwenda nchi zingine, wanachafua nchi, wanasema maneno mabaya, kwamba ipo haja kusema kweli tukaja pamoja. Sijui unalielezaje hili? Mimi naiona, na ndio nimezungumza mwanzoni pale kwamba mama yetu Rais Samia Suluhu ni muumini wa kujenga taifa ambalo watu wote wanashiriki, muhimu wanacha kuchangia kwenye ushiriki wao, na haijalishi historia au unakotoka, iwe kwa rangi, iwe kwa kabila, iwe kwa chochote, ikiwemo historia yako au pengine chama unachokitoka. Jambo la msingi tunatafuta majawabu kwa pamoja ya kujenga taifa kubwa, taifa ambalo kimsingi ndio ambalo tunalo deserve, yani ambalo tunastahili. Bado taifa letu ni dogo. Sisi tuna deserve taifa kubwa zaidi ya hili, na inawezekana. Lakini moja ya njia ya kuwezesha, lazima tuwe na hiyo national consensus. Lazima tuwe na huo mwafaka, bila kujali tofauti zetu za vyama, tofauti zetu za makabila na maeneo. Lakini yako mambo ya msingi ya kujenga taifa hili liwe kubwa kwa matumaini ya kizazi kijacho na kijacho kingine. Bila kufanya hivyo itachukua muda mrefu na kwa vitu ambavyo ni havina msingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenyoosha mkono, anasema tufanye kazi pamoja. Bila shaka ninaona kiasi fulani kuna reaction ambayo ni positive kwa kiasi fulani. Tunatamani sana iongezeke ili kusudi mwisho wa siku tusimame pamoja na tuone fahari ya taifa letu, kwamba wapo wanachama, baadhi ya wanachama wa vyama vingine ambao wanasema sasa inakuwaje Mheshimiwa Rais ameshakutana na hii ni swala jingine muhimu ambalo amefanya. Mheshimiwa Rais amekutana na makundi mbalimbali katika jamii, labda tutalizungumza, na akazungumza nao. Lakini lile kundi sasa la rafiki zetu wa vyama vya ushindani wasema mbona sisi hatujaitwa? Sio, unalizungumziaje? Mimi nafikiri ni swala tu la muda. Ni swala la muda, na kama nilivyosema, Rais ameingia madarakani katika kipindi ambacho au katika namna ambayo ni tofauti sana, na kwa kweli kuvusha mpito huu ni kwamba ni historia kubwa sana katika taifa letu hili. Itaandikwa kwa miaka mingi kwamba kama ulivyosema, vusha taifa katika mpito ambao ni mgumu, ambao hajawahi kukutana na hakuna rais ambaye kukutana na mpito wa namna hiyo. Hata mwanaume, marais wanaume, hakuna ambaye alikutana na mpito wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli, na hapa tunazungumza siku 100 katika hali ya kawaida.
tumpe nafasi kwa sababu haya mengine aliyofanya naona ni magumu sana kuliko hilo, na kwa sababu hiyo nafikiri swala la ratiba tu kwamba utashi wake wa kujenga siasa zenye tija ni dhahiri, ndivyo alivyo na wanajua hivyo tangu tukiwa kwenye bunge la katiba alikuwa hivyo, sio kwamba ataanza leo kuwa hivyo, no, ni anapenda hiyo mwafaka huo na anatamani tutumie nguvu ya kila mmoja wetu kwenye kujenga taifa hili lifikie ukubwa linaostahili. Huu ukubwa tulionao bado sio kiwango chetu, kwamba kuna potential fulani lipo huko ambalo hatujali kubwa sana. Tuna nafasi ya kujenga taifa kubwa sana. Ndio. Yeah. Tumalizie na hiyo ya makundi mbalimbali aliyozungumza nayo, na kusema kweli katika namna ambayo unaona bashasha tashwishwi katika wale wanaokuja kuzungumza naye na uzuri imekuwa ni kwamba kweli ni kuzungumza naye. Yeah. Sio tu kwamba anawahutubia lakini wanazungumza. Yeah. Unauonaje unaelezeaje ujumbe ambao anautoa katika makundi anapokutana nao? Kwa kweli ujumbe anaotoa ni ujenzi wa taifa kwa kiasi kikubwa na mchango wa kila mmoja au mchango wa kila kundi. Mboga kwenye hotuba yake kwa vijana ilikuwa ni moja ya hotuba ilileta mjadala mkali sana, kwa sababu anazungumza ukweli mwingi sana kuhusu namna ambavyo vijana hatutimizi vya kutosha nafasi yetu. Na kwa hiyo hotuba za namna ile za kukosoa, kutoa changamoto kimsingi zinajenga na kuamsha hisia za utaifa na kuamsha hisia za watu kuwa na mapenzi kwa taifa lao. Kimsingi Mheshimiwa Rais kwa mfano anazungumza kuhusu tujenge vijana wenye ubora. Kwa nini? Ukweli ni kwamba kwenye dunia ya ushindani hatuwezi kushindana kwa sababu tuna adhabu nyingi, wala tuna tanzanite nyingi, wala tuna maji mengi. No, tunashindana kwa ubora wa vichwa. Nilikuwa nasoma ripoti moja ya Oxford ya mwaka 2014, Oxford Review. Wanaonyesha kwamba katika mataifa 13 makubwa kiuchumi duniani, asilimia 62 ya national wealth, utajiri wao, yanatokana na human capital. Yanatokana na ubora wa rasilimali watu, ubora wa nguvu kazi. Sawa? Ina maana gani? Ina maana kwamba tukiongeza ubora wa vijana wetu na watoto wetu, na ndio hiyo inakuja mpaka na masuala ya mitaala na kadhalika, tutakuwa tuna uwezo wa kushindana hata adhabu zikiisha. Tutakuwa na uwezo wa kushindana kujenga taifa hili hata tanzanite ikiisha, hata gesi hii ikiisha. Kwa hiyo ndio vision ya Mheshimiwa Rais kwa vijana, kwamba tuongeze ubora. Sio tu kwamba tunaongeza ubora na tija kwenye pamba, tuongeze pia ubora na tija kwenye bongo zetu. Kwa sababu hakuna msamaha wala msalia mtume kwenye dunia ya ushindani. Utalazimika kuingia kwenye mashindano hata kama hujavaa soksi. Kwa sababu hiyo lazima vijana tujiandae. Na hata wito huo Mheshimiwa Rais kuhusu hiyo mitara, nilikuwa nasoma ripoti moja ya Tanzania Employers Association mwaka 2014. Walikuwa wanaonyesha kwamba ingawaje tunalalamika mtaani kwa tatizo la ajira, lakini asilimia 30 ya ajira zinazotangazwa kwenye makampuni hazipati watu wenye maarifa mahususi kwenye hayo maeneo. Ina maana gani? Maarifa mahususi na sijui tuiteje, kwa sababu kuna maarifa, kuna ujuzi, lakini kuna kitu kingine kinaitwa the right attitude, yani kuwa na tabia fulani ambayo inaendana na hiyo nafasi. Kwa hiyo wao wasema kwenye maarifa tu, skills tu zile, kuna changamoto hiyo. Kwa maana kuna mismatch, kuna mismatch, kuna kutofautiana kati ya kinachozalishwa na vyuo na kinachotakiwa sokoni. Kwa hiyo unavyohitaji mtaala mpya kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza, tafsiri yake ni kwamba anataka sasa wasomi wenye maeneo yao sasa kwenye hii industry ya elimu waone namna gani ambavyo sasa tutaanza kuzalisha na kuwekeza zaidi kwenye kutengeneza vijana wenye maarifa yanayojibu mahitaji ya soko. Sawa kabisa. Na tukizungumzia hilo na tukizungumzia soko, moja ya maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais ameyasisitiza tokea siku ya kwanza ni umuhimu wa kuhakikisha kwamba sekta binafsi inawekewa mazingira bora ya kufanya shughuli zake. Na huku tukitarajia kwamba sekta binafsi nayo itaitikia
kwa spirit ile ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwawekee mazingira bora ya kufanya biashara. Ilishaanza awamu ya 5, rais wa awamu ya 5 akikutana na wafanyabiashara wanazungumza matatizo yako wapi na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Rais awamu ya 6 ameongeza msukumo katika kuhakikisha mazingira yanawekwa vizuri zaidi. Lakini siku zote wakati unajibu hili utusaidie, muda wetu si rafiki sana. Siku zote tuna tendency ya kuzungumza kwamba rais huyu amefanya hivi, rais huyu hajafanya hivi. Au mkuu wa mkoa huyu kafanya hivi, mkuu wa mkoa huyu hajafanya hivi. Hivi nini utatusaidia kwenye hili swali? Ni swali ambalo lina vitu vingi, lakini katika kulijibu tusaidie ni nini mchango wa mtu mmoja mmoja, awe ni mtumishi ambaye anakaa pale ambaye ndo anatakiwa kukuandikia leseni unapokwenda kurenew au kufanya jambo fulani. Mtu fulani yuko ofisi fulani anataka kufanya maamuzi fulani, yaweke wepesi kwa wafanyabiashara wetu. Sisi tunaongelea viongozi tu, lakini ukwamishwaji wetu mwingi uko katikati pia pale ndani ya utumishi wenyewe wa kwetu. Tusaidie katika labda hiyo ndio pia inanikumbusha kwenye ripoti hiyo moja ya ambayo Oxford alifanya, wakasema kwamba 25% ya utajiri wa nchi 13 kubwa kiuchumi duniani yanatokana na efficiency of institution, yani ufanisi wa taasisi. Kwamba hivi inachukua muda gani faili kumove kutoka ofisi moja kwenda nyingine kwa ajili ya maamuzi. Ni kitu kikubwa sana kwenye uchumi. Sasa kikiwa hakipo, hasara yake haionekani moja kwa moja, lakini ukija ikifanyika tafiti mkajumuisha, unaweza kukuta kuna maamuzi mengi ambayo yanachelewa kufanyika, pengine kwa sababu mkutano wa kijiji hujakutana, pengine kwa sababu kuna afisa ardhi huku yeye tabia zake ni tofauti na awamu hiyo ya 6, utakutana na kuna hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la personalities tu kwenye taasisi hizi ambazo kwa kweli ni changamoto, kwa sababu inahitaji mapinduzi fulani ya watu kufikiria tofauti na kuenenda tofauti na walivyozoea, na wakati mwingine sio jambo la usiku mmoja, jambo la kumfanya mtu awe na passion na kazi. Passion ni asset. Passion ya kutumika ni asset. Kuna mtu anaweza kuwa na maarifa ya degree, ana passion ya kazi, akaajiriwa akaachwa mtu mwenye degree 2 hana passion ya kazi. Sasa passion ni asset kabisa. Sasa kujenga hiyo spirit, moyo wa kujituma, kupenda kazi, unawaona mmoja ndani ya mfumo huu wa sekta ya umma, unawaona. Lakini pia unaona bado kwa changamoto zingine. Sasa hizo changamoto inawezekana kabisa mabadiliko ya sheria na mifumo yakawepo, lakini lazima kuchange hii tabia ya kwetu kwenye utumishi, kwenye vitengo na sekta tofauti ili kuweza kuharakisha maamuzi, kwa sababu biashara inahitaji muda. Biashara inaenda na muda. Maamuzi unaweza usifanye uamuzi leo wa jambo fulani ambalo ni biashara leo, kesho sio biashara hiyo tena. Kwa hiyo umeshatia hasara kubwa kwa sababu tu ya kuchelewa kufanya maamuzi hayo, kwa sababu siku unataka kufanya hicho kitu sio biashara tena. Sasa hiyo corporate mind ambayo inatakiwa ijengeke kwenye public sector ni mchakato wa kutengeneza toka kwenye viwango, toka kwenye elimu huko na mitaala na kadhalika. Ile inabidi tutafutane siku nyingine tujaribu kulijadili kwamba hivi unafikiaje utamaduni ule. Sisi tumekwenda Ulaya, tumeona kule, unakwenda hata Japani, angalia tabia za watu, unaona kabisa hawa ni watu makini sana. Na wameandaliwa tokea wadogo kuwa makini. Anavovuka barabara, anavokuja kupanda basi, anavolipa nauli yake, anavotoka, kuna vitu vingi. Ni project kabisa. Yani kujenga taifa ni project. Kama kujenga SGR, yani ni project kubwa pengine kuliko hata hiyo SGR. Ilifanyika kipindi cha Uhuru, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage, ilifanyika ile kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana ilifanikiwa tukafikia hapa tulipo. Leo pamoja na kwamba tunaparaganyika huko, tunatukanana kwenye mitandao, lakini bado nchi ni nchi moja ya kipekee. Kimsingi ndio sababu hata kwenye transition hii kutoka 500 kwenda 6 ule uimara uliojitokeza, huwezi kuignore mchango wa Mwalimu kwenye kujenga mifumo na kufanya tuwe hivyo. Na nichomekee tu kitu kimoja. Watu leo utakuta kuna watu wanadhani kwamba tatizo la Tanzania ni kwa sababu hatuna katiba mpya. Sasa of course achilia mbali kwamba kuna wengi hawajui hata hiyo katiba inafanya nini au inasema nini. Nilikuwa nakueleza kwamba nilikuwa nafuatilia documentary, makala tu inaelezea kilichotokea baada
Rais Sani Abacha kufariki. Ilikuwa ni kimbembe, yani Abdul Salim Abubakari na wengine majenerali wale. Yani ilikuwa ni shida. Sasa unajiuliza walikuwa na katiba? Lakini ilikuwa ni shida kuweza kupata mtu ambaye angeendesha nchi. Lakini hapa watu wameshangaa. Hata Kenya walikuwa wanaandika hata kwenye mitandao wanasema jamani, hivi hawa Tanzania wakoje? Kwa sababu kwa kweli kila kitu kimekwenda namna ile. Lakini tumalizie, nimeambiwa nimebakia dakika moja tu tumalizie. Mambo ni mengi kusema kweli ambayo yamefanywa. Ukweli kwamba Tanzania imevuka salama na inaendelea vizuri. Na kitu kimoja tuseme ukweli. Mheshimiwa Rais kuna namna amezungumza katika hotuba zake na hata namna ya uzungumzaji wake ambayo imeleta faraja kwa Watanzania, makundi mengi katika kipindi ameleta pamoja zaidi. Ametumia vizuri sana kipindi hiki cha msiba kuhakikisha makundi yote yanaleta pamoja. Kwa hiyo sasa kazi ni ya makundi mbalimbali kuanza kuangalia kwamba hii ni nchi yetu na sisi tunatoa mchango gani katika kuifanya iwe bora. Kabisa. Neno la mwisho katika kutathmini siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi neno la mwisho kabisa ni ambalo naweza nikazungumza kwenye siku 100, tathmini ya siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba Watanzania wanapaswa kujiamini kwamba tuna rais ambaye yuko tayari kwa mashindano, yuko tayari kujenga nchi yenye kushindana na yuko determined kwamba tunaweza tukashindana kwenye East Africa, tukashindana kwenye SADC na tunaweza tukajenga taifa kubwa. Analeta dunia Tanzania zaidi. Anazidi kuisogeza dunia Tanzania, na kwa sababu hiyo ni wajibu wetu kuzidi kubadilika, kwanza kumsoma na kubadilika kwamba ni kiongozi ambaye anaamini hili ni taifa kubwa na lina nafasi ya kuwa na nafasi kubwa sana kwenye international stage. Anajaribu kuongeza nafasi ya Tanzania kwenye jukwaa la kimataifa, iwe katika medani za biashara, katika medani za uchumi, katika medani za taaluma, katika medani zote za ushindani. Tuwe taifa kubwa zaidi. Na kwa hiyo wajibu wetu sisi kama vijana, wajibu wetu kama Watanzania ni lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais huyu ambaye vision yake kimsingi ni ya uhakika zaidi, kwa sababu hatuwezi kukaa nje ya ushindani kwa muda mrefu. Nakushukuru sana ndugu David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Tumekuwa na mazungumzo hapa tukitathmini siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini wote ambao mmetufuatilia mtakuwa mmepata moja, mawili, matatu. Hatupata fursa ya kuweza kupokea simu zenu, lakini kusema kweli kwetu sisi ni muhimu. Sisi kama nchi kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika Tanzania, kuna mambo makubwa ambayo ni ya kipekee kwa Tanzania tu, lakini sisi wa Tanzania wenyewe wakati mwingine tunachukulia kama ya kawaida sana. Lakini watu wengine huko nje wakitizama hawaamini kwamba hivi hawa Tanzania Mungu aliwaumbaumbaje. Lakini ukiona vyaelea ujue vimeundwa kama alivyosema mkuu wa mkoa David Kafulila, ni kwamba nchi hii misingi yake iliwekwa toka mwanzo, na ndio maana kila mmoja wetu hana budi kuhakikisha kwamba anatoa mchango kuhakikisha hii hali tunayoijadili inaendelea hivyo. Mwisho, tunaendelea kumpongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo kusema kweli hadi sasa ameifanya, na kazi kubwa ya kutukuka, na kusema kweli amewakilisha vyema wanawake wote wa Afrika, kwamba wanawake pia wana uwezo mkubwa sana wa uongozi na wanaweza kuhimili mikiki mikubwa kama ambayo yeye alihimili katika kipindi cha kuchukua uongozi. Sina la ziada. Naitwa Ayubu Rioba Chacha, hapa niko Simiyu na kuaga kwa heri. Usikose kuendelea vipindi vyetu vinavyoendelea.